Hi guys, karibuni tena kwenye channel yetu. Please usisahau kusubscribe kama wewe ni mgeni na kama ni mwenyeji usisahau kupitia video nyingi ambazo zimepita. Leo katika darasa letu tutajifunza namna ya usukaji wa nywele ya mkono ya kawaida njia tatu. Namba tuwe pamoja, tufuatilie hatua kwa hatua. Kama unavyoona jinsi ninavyoanza kusukwa taratibu. Tachota mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Taendelea kwa mfumo huo, mara ya kwanza, ya pili, tatu taingiza katikati. Nafikiri tuende taratibu na tuote pamoja katika usukaji wa nywele ya mkono njia tatu. Ama kwa lugha rahisi tunatumia kwa lugha ya mnyosho. Tuende wote hatua kwa hatua. Kama mnavyoona jinsi ninavyosukwa nywele yetu. Tuende wote hatua kwa hatua. Ni somo ambalo limeombwa na mmoja wetu, aliomba tuonyeshe jinsi ya kusuka nywele ya mkono njia tatu. Mbinjuo tayari somo lishapita na leo ilikuwa ni nywele ya mkono njia tatu. Nafikiri kama mnavyoona ninavyosukwa, hakikisha unasuka macho madogo madogo ili kuleta muonekano mzuri wa nywele yako. Usisuke macho makubwa makubwa, mara nyingi yanakuwa hayapendezi. Tunavyosema macho, maana yake ni hizo njia kama mnavyoziona hapo nywele yetu inavyoonekana. Yes, kama mnavyoona nywele yetu inaendelea kusukwa, na huyo anayesuka ni mwanafunzi wetu kutoka Face Makeup. Kama utapendelea kujiunga nasi, tunapatikana Tegeta Tanzania. Kozi yetu ya ususi ni 200,000 kwa muda wa miezi miwili, na kozi ya makeup ni 150,000 kwa muda wa mwezi mmoja na nusu. Na ukitaji kusoma full makeup pamoja na ususi, kozi ni ada yake ni 300,000 kwa muda wa miezi mitatu. Tunapatikana Tegeta Tanzania. Mafunzo yetu ni yenye ubora zaidi, utatoka unajua kila kitu. Utapata mafunzo yetu yote kwa vitendo. Kama mnavyoona, huyu ni mwanafunzi wetu, alikuja ajui kusuka, sasa hivi anasuka nywele zake nywele ya njia tatu. Hiyo kama mnavyoona tena ni kubwa, amesuka nywele tano, amekata mstari wake vizuri. Na hiyo ni siri kubwa katika usukaji wa nywele hizi, lazima uwe umekata mstari vizuri, usuke macho yanayopendeza. Hope nitakuwa nimewapa kitu kwa siku ya leo. Nywele yetu ilikuwa na usu njia tatu, nywele ya mkono mnyosho. Nafikiri mtakuwa mmejifunza. Usisahau kutuachia comment hapo chini, usisahau kuturn on button on notification kwenye simu yako ili tunavyoweka video mpya iweze kufikia kirahisi. Karibuni sana, tunawapenda sana. Tukutane katika somo linalokuja.